mpango mzima wa BBI ulipoteza maisha na biashara za watu na mipango mizima iliyokuwa imewekwa kwa sababu ya mwananchi wa kawaida. Lakini rais pamoja na lile kundi lake wakasema wao hawana kazi ya kuangalia isipokuwa wapangie vyeo wale mabwenyenye na watu wakubwa katika hii nchi. Ndio lazima katiba ibadilishwe. Haibadilishi kwa ajili yako. Nataka niwaambie, walikuja wakatudanganya kwamba eti katiba ikibadilishwa na BBI ikiwa, pesa sisi kama wapwani tutapata. Cha kusikitisha zaidi, aliyekuwa champion wa maneno hayo ya wapwani wadhulumike na pesa zao zitolewe kutoka mifuko ya kaunti zao takriban 5.6 billion kutoka huku pwani, hakuwa mwingine, alikuwa yule jamaa wa kitendawili. Hii pwani, hii Kwale, Kilifi, Lamu, Tana River na Taita Taveta, pesa zilitolewa na watu walikuwa wanangangana kule bungeni, kule Senate, lakini hatukumsikia akisimama na sisi. Alishikana anasema wapwani pesa zitolewe zikaongezwe zile county za kule Nyanza. Ni mtu ye nauza, ni mtu wa Digoye, ana maana ye. Sasa hivi sasa sisi tunataka tuambie yale ambayo yanasemekana, sijui ho BBI itarudi, BBI ije, BBI isije, whatever the outcome, Wakenya washaamua. Raisi ni William Samoe Ruto. Tunajua hiyo BBI ni ya wale mabwenyenye walioahidiwa vyeo. Sisi tunasema raisi ni Ruto ambaye atatengeneza nafasi ya kila Mkenya awe Mdigo, awe Mduruma, awe Mkamba, awe Mgiriama, awe Mkikuyu, awe Mkalenjin, awe Mturkana, awe Msomali. Hawa wote wa Kenya watapewa nafasi sawa kuweza kujitegemea.